hapa shida yako. Mimi sitashikwa, mimi ni dem, nitajiongea kwa polisi. Mbona unaniuzia uoga? Kwambia tumetusiana mpaka akahepa. Akaenda kukaa chini. Akaenda kukaa chini kwa gari kwa jua. Ni very unprofessional. Very unprofessional. Mistake ni yao. Mistake ni yao, but anakuja na kiburi. Yaani faulti yake. Faulti yake. Alingoa kapasi. Anaenda kuja hapa atuongeleshe vibaya. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based uku USA state, inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like, and let me know what you think about this video. So guys, leo sijui leo hatuna furaha. By the way, kama una watch na uja subscribe, kindly subscribe na mpatie video likes, yeah? Hii ni video ya makasiriko leo huku USA. As always, naambianga na waleteanga life ya huku USA. Na leo nakuambia leo uchunguze nye tuko nazo. Wah! Ah. Guys, mnakumbuka ile video nilipost ya how expensive it is kutengeneza magari huku USA. Nilipost hapo hivyo, iko hapo hivyo kama ujai watch. So kwanza niache hii gari jume, kuna joto. Siwezi survive. Joto ni mbaya huku. Joto yenye iko, it's bad. So guys, mnakumbuka huyo mechanic. So tukampelekea gari. Na ni habi alileta hiyo idea tumpelekee gari since ako karibu na sisi. But this, that is not our mechanic at all. Mimi namuonanga hapo hivyo, but mechanic mimi mwenye nimezoea kumpelekea, huyo ndio nimemwaminia gari yangu, sawa? So but the reason is alisema ati gari venye inaenda haiwezi fika nini kwa mechanic shop ya ule wetu juni mbali. Kamwambia okay, you know what, tutajaribu huyu tuone venye kazi yake iko. Hey, I wish atungeenda juu zile vituko tumeonyeshwa. So hi guys, we on our way kwenda kwa mechanic wetu. Juu sahi tumetoka hapo hivyo, hata habi ashatoka. Nafaa kukua nikimfuata nyuma. Juu vituko zenye ametuonesha, yani they are, oh my god, they are so rude. Kiai. Me my whole life huku US sijoi patana na takataka ya mechanic ka huyo. Ah, yani mtu anakufixia gari, the same problem alikufixia ndio iko nayo, na nakataa ku admit. I'm like, kama ujui kutengeneza gari, mbona utengeneze mtu gari? Already umeni cost kununua part, the way it's so expensive, na already umeni charge mpaka labor ya kutengeneza hiyo gari. And then narudisha hapo hivyo, unaanza kusema oh sijui nini. Aki nakwambia tumezushiana. Si tumemeki. Hey! And then ako karibu na gas station. Yetu watu wenye walikuwa wanakunywa gas hapo hivyo walikuwa zile wanachungulia tu kwa ah. Juu mimi ukiona nimeamua kufungua mdomo yangu kukurudishia, juu umenifika mwisho. Juu nilimwangalia venye walikuwa wanaagu na habi, I'm like okay. Habi by the way akumwambia kitu mbaya, but huyu mechanic venye alimrukia, I'm like hold on. Unamrukia hivyo juu ya nini? Ni juu ni mtu mweusi ama ni juu ni nini? Ni kama akaikaa mtu mwenye ako nase naye amezipokea kutoka kwa habi. Ah. Anyway, hiyo story tutawapatia. So for now, ngoja tupeleke hii gari, tupeleke mechanic wetu atufixie vizuri, cause hey, my people. Ah, it's bad, ni kubad leo. So guys, ngoja ni twende na nyinyi, na mwenjoy video, na kama uja subscribe, kindly subscribe, like, and let me know what you think, yeah? Uniambia ama tu overreact, ama, you know, ama, ama inakubalika, okay? Na mniambie kama usha you have bad experience na mechanic wa kukutengenezea gari, uli react aje, uli handle aje situation, cause yetu tuli take care of it. Anyway guys, tuendeni pamoja, tukipata na habi ni sawa. Enjoy the video guys. Mami niende. I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed. So guys, mnakumbuka hii gari tulikuwa tumeipeleka kwa mechanic.
mwenye nilipost atutengeneze gari. Sai gari iko na the same problem tulimpelekea. Yeah, na tukienda hapo he was so rude anaanza kukas but akapatana na machi yake. Yaani sisi na Habi leo hata si tulikuwa kwa hiyo mood ya matusi. Na kuambia kameenda kakaenda. So right now tunaelekea kupeleka kwa our mechanic. Wetu by the way anakuwa mu Afrika kutoka. Is it Nigeria ama Ghana? I think ni Nigeria. So sahi tuko on our way there kumpelekea hii gari yake aitengeneze. Cause I don't understand mbona mechanic akutengenezea gari na shidenya likutengenezea the same problem iko nayo. And then ukimwambia hivyo anakuambia you'll have to pay ati pesa zingine ndio akutengenezea. We are like what the hell? Mbona unatulipisha kutengeneza shidenya au kutengeneza? Yaani Habi alikuwa anamwambia, "Oh, you know, you didn't do your job." Nikali kameruka. Ai! Kianzanga kukasa hapo, tigea here, what the fuck we are like. Oh, unataka hivyo? Mimi nakwambia nimemtusi mpaka na Kiswahili na Kikuyu. Hmm? Cause come on. Come on, you don't do that. You don't do that. Nitaonyesha kwenye mechanic wetu anakuanga. Ni mechanic shop mingi. Mi akiao never in my life. Enda kwa huyo mshenzi tena. Ah, people are so bad. Yani ni mbaya kona roo chafu. Shisikia roo chafu. E bata te ya mejua ajui. Amepatana na Waafrika. Hmm? So kundiyo mechanic wetu anakuanga. Ni shops mingi. Mingi, but hao wanajua nini wanafanyanga. Unaona venye kuko, guys. What a day. Kwa mse alikuwa anataka kutuharibia siku yetu, but hata tuharibia. Hey, toy! Oh. The car is right there. It's shaking. It's okay, you can go. You can go, toy. Okay. Is it you? Oh, kuna nda aje huku. We, huku kuna matraffic, kuna traffic ya magari kukuja kwa mechanic. Unaona huku venye kuna mechanic shop mingi. Mechanic shop huku ni mingi. Fika kule ni kamoja. Na kona roo chafu. Kukumeja magari na ni weekend. Sikia venye watu wako impatient huku. Unashanga wanataka watu wafanye nini? Like, ima what this? Watu wako na ma feelings na ni weekend. Mwana wako na ma feelings? Huku hata sijui kwenye tutapaki yangu, seriously. I don't know. We'll see, we'll find out. Let's see. Okay. Where? Okay, hii yangu itapita hapa, hii yangu ni kubwa. Sitaki kugonga gari za wenyewe. Oh, nimeweza kupita. Okay. So tumefika kwa mechanic wetu, finally gari imefika place inafaa. Ngoja guys, tumepata bad experience kwa huyo mechanic mwingine. Kai, tukajichuna siku ingine na kuambia atu change mechanic. Kama gari yendi nitaitania tow truck iletwe kwa mechanic. Hey! Huyo mwingine tumeonesha na pepe. Ah, ushaisikia pepe? Naitwa Pepe. Au mechanic wetu anakuanga on point. Na nimehave huyu mechanic for more than 10 years. Akinifixia gari zangu zote zenye nimeishi kukua nazo. So na huyu baby. Si atanigonga huyu. Na pia anaenda. Okay, baby. Hey. We? Oh, ameambiwa iweke na reverse. So guys, I thought you should know. Unajua nafanyanga vitu na nyinyi. So nilikuwa nakuja kuambia
kuangalia kwenye tumeenda kupeleka gari. So guys, nilikuwa nakuja tu ku update about our situation. So hapa tena sijoma tutalipa pesa mingi saa, huyu lazima naye atulipishe na bei yake. Yeah. Yangu jani paki yangu hapa, hata kama sifai kupack. Naona venye huku kuna mechanic shop mingi. Sika kwa huyo msee. Na anatuletea nini? Anatuletea ujeuri. Jeuri mingi. Na mechanic shop moja yake tu ni moja tu. Hatusikii huyu venye atatuambia. Choi ameenda wapi? Oh. Utarudi kwa huyo mechanic tena? Umepata kichwa? Amekupeleka mbio? Ama tumempeleka mbio? Tumepeleka na mbio. Yanakuja nikipigia watu story hapa hivi. Nikiwaambia, unaona kwenye tena tumeenda up kwa mechanic wetu. After kukosa kukuja hapa hivi. Hapo ungekuja, unajua? Sasa unaona nimeweka kiani kirudi hapa sasa hivi. Kameshika. Imezima? Imezima. Na vile nimeacha. Wow. We? Guys, tutawapigia hiyo story vizuri. Kwa nataka tu kuambia tumekuja kwa mechanic wetu. Hii nayo inafanyiwa oil change. Sijua mamtamit ameenda wapi na nimemuona. Umemuona ba? Eh, hey, no nimemuona huko. Si nimeongeleshana naye. Eh. Hey. Oh, amekuona? Eh. Hey. Jiko ni ameenda. Huku wako na mataya. Hizi tire by the way tulikuja kuuliza tukaambiwa ni $50. Na mpya ni 50 something. So it makes sense to me. Ati? Ana uliza labda aone. Ah, maybe watasema 80 hata. Sasa sitaki makasiri kwa ingine. Nishakasirishwa. Sitaki kuharibiwa weekend. Nilikuwa naonesha watu venye huku kuna mechanic wengi. Kuja tukiongojeanga toy. Huku ni inda inaitango ina nini? Industrialia. Unaona? Huku ni kwa ma mechanic tu, ma shop za mechanic wengi. Acha huyo mwenye anatuletea ma feelings hapa hivi. Na ajui kutengeneza gari. Ajui kutengeneza gari na anatuletea ma feelings. Ha? Tulimpelekea nini? No, seriously bebe. Ngono mbona upelekee mtu gari ya kutengeneze na bado iko na the same problem? Mbona umpelekee mtu na kutengeneze gari venye inafaa? Awe ni fala ajui. We? Anyway, ngojeni tungoje huu wetu atuambie ni nini shida. But hii tutabidi tuiache. Akujie maybe Monday. Juu kesho afunguangi, kesho ni Sunday. Si ndio? Sama? Hai, inaenda job. Hiyo ndio shida. Anaweza tengeneza, but mnaweza kujia na George. Yeah. Sinikitia mtu hii tu nitatoa, niache. Yeah. So, amesema tumuachie ufungu. Amigo. Napenda nikikuja huku kwa toy, bebe. Anajua anakuanga na tu nini? Anakuanga na tu vinywaji hapa hivi. Kwa hizi mavitu zake. Na ameenda. So guys, mechanic wetu ameenda kwa store. But si watu namtrustia hii gari. Tunamwachianga. So amesema tuiache huko. Atatuangalilia. Atuambie shida ni gani. Mimi siendeshi. Amesema tumuachie gari. Ah, angalie shida ni gani. Juu naenda job nitachelewa. But a day. Bebe. Kama sasa ungekuwa mbana mtu wa matunda anauza maembe sijui nini. By the way naanza hiyo biashara. Nakuja na waletea mpaka uji. Na waletea mpaka uji. Si uji. Yo baridi sasa inaweza. Ninaweza? Ni nini? Nimba. Yo gari.
Ebu wana unichukulia nini yangu? Nini? Napaka hapa. Nichukua nini? O compartment hapa hivi. Nichukua nini? License? Eh. Nichukulia nini zangu za job. Oh, za job? Hmm. Ai. Enda tu. We paku uende. Ah, siyezi toka kwa gari. Ah, utaeka nini? Eka hazard. Misi nitaka kwa gari. Mi unataka kunitoa na hii jua yote. Unaona venye kuna jua. Ulikuwa unataka nikuende. Hebu jiende. Mimi sitashikwa, mimi ni dem. Nitajiongea kwa polisi. Ni nini? Ati nikishikwa hapa ni. Mbona unaniuzia uoga? Haizi nipea ticket. Nitajiongelelea. Ai, anataka nitoke na yaki kuna jua. By the way guys, mimi sijoi patana na mechanic. So rude kama huyo. Yani he's so rude. Akutengenezea gari. Ulileta, ulipeleka gari na shida the same. Na gari bado ijatengenezeka. And then anakuja kuongeleshea vibaya. Guys, can you imagine that? Mtu umemlipa and then anakuja kukuongeleshea vibaya. Hey! Leo ametupata na habi. Sisi na sisi tulikuwa ready to fight. Juu we are fighting for our money. Atuwezi kulipa juu. Ngojeni niwaambie guys, this is what happened. So, oxygen sensor, hiyo gari ilikuwa na shida ya oxygen sensor. Peke yake. Plugs, ni ya alivunja plugs. Sijui alikuwa anafanya nini. Kala sijui ka hose, nini kalikuwa kanaitwa sijui breather hose. Ya hiyo gari. Pia hiyo, ni ya aliharibu. Na tukajinunulia out of ya kusema, maybe zilikuwa mzee, sijui nini. Tuna doubt. And then after all that, kimtu kinakuja kututusi. Hey! And hata, kai. Kwambia tumetusiana mpaka akahepa. Akaenda kukaa chini kwa gari kwa jua. But mbona uongeleshe customer vibaya? No, wana customer service hawa se. Ah, watu wako, wataharibu hiyo job yao. Job yao? Ni very unprofessional. Very unprofessional. Imagine, tumeishi na huu mechanic wetu for more than 10 years. Na huu mechanic ajoin yongeleshe hata vibaya. Na ajawai nifixia gari na ileta back na shida the same. Yeah. Na hata nikileta back na shida the same. Hata ifix bila kukulipisha juu ni fault yake. Hey. Lakini huyu Mistake ni yao but anakuja na kibuni. Hose ya intake aliingoa. Ndio nilikuwa naambia. Ignition coil alizivunja. And then bado unatengeneza gari si mzuri. Hata inakuwa worse than venye hata alitengeneza. Yaani gari ina shake. Yeye mwenyewe aliniambia aje usinunue nne. Hakuna nunua nne, nunua mbili. Juu mbili ndio zinahitajika. Eh, na mimi nikakaa hivi nikajiambia jini. Mbona achange nini? Mbona nataka kubadilisha mbili peke yake? Nikajiambia sinunue tu hizi set. Juu set ilikuwa hata inauzwa cheaper. Kuliko hizo mbili? No, ilikuwa like mbili ilikuwa like kama ungenunua nne at least. Ungekuwa una save than kununua zikiwa nne. Hata later date. Ilikuwa at least una save. Wow. Sasa mimi nilikuwa nakaa hivi naona, huyu jamaa sinibadilishe zote. Lakini ameniambia mbili, wacha tu nibadilishie mbili. Mimi hata kijua ni mpaka ananiudhi kabisa, ni ati ulituharibia mpaka ile intake hose. Na hiyo ndio imefanya hata ujenda na gari yako for almost a week. Tukingojea ako kapati kakuje. Na ni fault yake. Alingoa kapasi. Alena kuja hapa atuongeleshe vibaya. Hapo kuja niambia, I see the problem. Nena natuambia. Ni kama hiyo ndio shida. Alena hata venye alikuwa natuambia shida ingine ya hiyo gari. Hata si hiyo. Tukamwambia we, tushapelekwa hii gari imeraniwa kwa system. Unajua kwa mimi nilikuwa nataka kujua vile akili yake inafikiria. Ndio nijue ni nini huyu jamaa. Na akasema ni engine. Ati akaanza kusema ni engine. Mimi iko zile za. Ushaanza kusema ni engine. Mimi already nimetoka kwa computer imeraniwa. Nimeona ni coil. Alafu wewe uje uniambie ati ni engine. Ati ni engine. I'm like, Hata ujagurumisha gari? Hata ajui yeni. Test, hata ujazunguka na usikie ni nini. Ni kitu tu unafikiria kwa kichwa.
kitu yenye one thing napendea nani napendea toy our mechanic yeye uzunguka nayo anachukua hata big four hiyo gari ainue juu atachukua gari aende nayo azunguke nayo na lazima imekuja kama ime die kabisa lakini kama gari inajipeleka atachukua I wish you mungem meet guys akwambie hiyo ni hiyo ni unakumbuka kama last time yep na bado akaniambia nini strat zangu zinimbaya sijui nini nafanya nibadilishe ni hiyo gari kaacha kufanya sababu ilikuwa ina and then this is the thing unaona bado nani toy angemaliza kutengeneza ange drive na angesikia bado iko na hiyo shida you get na angekwambia oh my man I think kuna shida nyingine hawa mpaka unawapigia simu kuambia sijui nini anaambia anaanza kukuambia oh that's something else you need to fix this and this this and this namjajua gari shida yake ni nini bado hujaangalia we siwezi jaribu kumpelekea gari hata siku moja yani yako hapo karibu na home lakini customer service mbovu mi hata in my whole life sijawahi patana na mechanic ka huyo yani so rude and I feel anakukujia so anakukujia na kifua yani mimi niko hapo mpaka nika Babia ananiambia a bibi twende namwambia hapana mimi huyu hapana huyu jamaa hapana. Aweze kuongelesha hivyo vibaya and then I walk away. So mimi namtafuta tafuta hapo hivyo namuona amejificha kwa kona. Nikamuita nikamwambia my friend come here. My friend why are you so rude? Huh? Naanza kumuuliza did my husband curse you? No. Did he shout at you? No. What did he say? He's telling me something. No, he's telling me. He's telling me something is not good. I'm not, what? He's saying I didn't do my job. Yes, you didn't do your job. Ni kweli, you didn't do your job. Because kama ulifanya kazi yako, why are we here? Why are we back? Hey. Tulienda na shida. Na nikamwambia nikienda naenda na gari ikiwa na shida. Sasa mimi, hata ameni make, nikamcast kabisa. Yani tumemake a scene. Ana unajua ni karibu na gas station. Watu wanakuja kukunywa mafuta. Watu wako zile. Wanaona tu tukirushiana mamidomo, mamikono. Wako zile. We. Hapa pameharibika. We. But anyway. That was our water day. The water day for us. Buri zana. So hopefully itakuwa poa. Najua huyu. I hope ataweza kutengeneza leo. Kama itamika. No, hiyo ni kitu. Leo. Akitengeneza leo mtaikujia. So you are losing nothing. Coils zilikuwa 199 mbili. Mhm. Kama 200 kwa mmoja zote mbili. Zote nne. Mhm. Wow. Alafu moja ilikuwa inauzwa 62. Mhm. Moja tusikie pia yeye huyu ataleta shida zake ni gani na hiyo gari. You get? Mhm. Yeah. You can see nyumbani tunaenda. Jumi nafaa kwenda job. Mimi leo hata sijapumzika. Nimetoka job usiku, nikakuja nikakupeleka appointment, tukaenda mambo ya gari. Here we are, tuko kwa njia. Na bado niko kwa njia. Yaani leo sijapumzika, kinasikia nimebeat. No, inaitwa kwenda na flow. Nichukwenda na flow. Mm. Kwa kila zamu naikia home na relax. Sinulia ka lunch. Ka lunch. Utazema unatengenezesha gari. Oh, by the way, nilipika jana, yeah. Yeah. Inaacha. Inaacha. So, tutaenda tuchukue baby Kaden kwa my brother. Tulikuwa tumemdrop huko. Tuende tupambane na... Ni kama uende kwa nimeona sasa nienda kwa dentist. Niende kwa dentist. Meno yananiuma. Alafu ni baada ya kutengeneza na kuvunja meno nyingine. Hapo aseme aje. Yeye alikuwa amekuja kutengeneza meno. I know. Hiyo shida nyingine juu ni gani? Anyway. Guys, that was our day. We thought it's good to come and yap yap here. For you guys. Tunawaletianga life ya huku USA. So ikue mzuri, ikue ni mbaya. Yote nakuja na waletea. Sawa sawa. So that's our day with us. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel. Like. And let me know. Uyo mechanic mnataka tumfanyie nini? Tumfanyie nini?
Tumsu ama tumfanyie nini? Jumba kali nilikuwa namshautia nikiwa kwa gari na mwambia, "Yo, I'm not done with you. I'm coming back for you." Yaani nimeacha nimemtishia tu vitisho bure. Lakini Wana unaweza mfanyia nini? Nini? Hata kitu ya maana, hakuna kitu yenye naweza fanya. I think the only bad thing naweza fanya ni kwenda kumwandikia bad review. Na hiyo naandika. That's the only thing we can do. Kuandika bad review cause customer service yao ni mbovu kabisa. Mbovu. Ni wajeuri. Nauthika tu, nauthika. Na ni pesa zangu. Nitengenezee gari. Uweke kwa kompyuta uangalie. Afu nirudi nikuambia aje, hii gari bado iko na ile shida. Kama afu niambia aje, kama unataka nirudishe kwa kompyuta kuangalia tena shida hii gari. Mpaka wanakulipisha kurudisha kwa kompyuta. Like, kuangalia shida yenye walitengeneza ama imekuwa sawa. Sinyi mnafahamu wake kwa kompyuta muangalie kama iko sawa. Kwa nini mimi? Ati unilipe pesa nyingine yani nikamwambia hapana. Au wako hapo juu ya pesa. Nilimwambia hapana, wewe fanya hivi. Hii gari nilikuletea ikiwa na shida. Na unataka nikulipe tena? Kuangalia ama hiyo shida yenye umetengeneza imekuwa sawa. Unajua alifanya nini? Ati let me come. Akaenda. Akaenda na huko ndani akachukua kwa kitu akarudi akaanza kunyana akaika akaanga. Before yake nikamwambia aje, "Are you going to charge me?" Akaniambia hapana. Nikamwambia, "Are you sure?" Sawa, angalia. Ndio nilikuwa najua mimi huwezi niambia hivyo watu jamani. Ameni niruke. Ameni niruke. Nimwambia hapana, usiingie kwanza, ngoja. "Are you going to charge me?" Kujua. Sawa, endelea kuangalia. Jumi mimi jamani nimemuogopa sana. Jana alinicharge hiyo intake, hiyo hose ilikuwa tumengojea. Hadi waku ni charge last time. Na niyo waliharibu. The fact ni nyinyi mliharibu na bado mnatucharge hiyo kitu. Na ndio tume struggle. Guys, tulikuwa na nyinyi tukitafuta hiyo kitu. Yaani tulitafuta tukaitafuta mpaka tukaiorder online. Lakini that's it with that mechanic. Na sijui mbona tulikuwa tunawashuku. Unaona mekaniko wa huku? Ninaambia wao competition ndio biashara. Ni kweli. Unaona wao mekaniko wa huku? Wako na magari mingi sana. Unaona mpaka saa hii ni jam. Si guys umeona? Ya kuna traffic. Yaani gari mpya ni hivyo. Lakini hebu angalia hapa. Hapa ni gari zinatolewa mpaka nje ni kila kitu. Ukiona mekaniko gari inang'olewa kila kitu kama hiyo unajua hapa iko shida. Hata hawana watu na bado wako na kiburi. Hawana watu, kiburi iko juu. Bure sana. Na nilikuwa na shuku tu nikikwambia unataka kupeleka huko. No. Unaniambia hiyo gari haiwezi fika kwa towing. Haijafika. Si heri hata tungeita towing. Sina kwanga na towing. Sasa huko sema mambo ya towing. No, ulisema ngoja tumjaribu tu. Tulikuwa tunamjaribu labda. But sasa labda angekuwa mtu hizi quick fix. But sasa ime kidogo kidogo. Ameharibu. Hiyo ilikuwa kitu kidogo sana. Spark plug. But ameharibu. Spark plug. Unajua ni alikuwa anabadilisha. Ilikuwa oxygen sensor kwanza. Alafu akavunja plugs. No, akasema aje plugs pia inaleta nini? Inaleta pia plugs. Niliona inaleta spark plugs na coil. Na oxygen sensor. Hizo ni vitu za kuchange sawa. Unaona? Plugs hata unaweza jibadilishia ukiona tools. Mimi kwanza? Mimi nikamwambia aje badilisha juu ni kitu rahisi hiyo niliona hata ni kitu hata uliona si uliona hata yeye mwenyewe tulikuwa tukanunua. Ilikuwa hapo. Akachange plugs. Si atukiwa hapo tu. Plugs akabadilisha akatuambia sijui nini coil sijui imefanya nini. Ndio tukaenda kununua coil. Yeah. Tukaenda kununua coil alikuwa anatuambia ndo akirudi alikuwa anatuambia ati intake pia imefanya nini? Akapump kama nini kama hose kama ile kali katika. Na ni yeye akiburuta. Yale. Unashangaa ni ulikuwa unatafuta huko. Alikuwa anatafuta nini huko? Ndio kitu tuilete ikiwa nzuri. Eh. Wewe utuharibie hose. Natuali umetuharibia horse and then ukuje utuambie ngafu. Spark plugs alieka haraka. Hii nyingine ndio hii sasa alikuwa anaeka. Coins. What a day. Nice. Say what a day. Bure sana. Kama uwezi understand vitu kama hizo na unajiita mechanic. Wewe ni mtu bure kabisa. Yeye ni bure sana. Anaanza kusema ati ni ndani. Na hata hujakumbiza. Bure mimi. Kali kwenye ni mpure dhani. Kwa sidhani ya talaa stop.
And then alikuwa anaona sisi ni watu weusi, anaona ni kama anaweza tuongeleshea vibaya. Sisi tunyamaze. Kwanza mimi na hii mdomo yangu ni kunyamazie mimi. Mimi analetea watu wabaya. Mimi nakwambia nitakufuata hata ujifiche choo, nitakuja huko kukutoa kwa choo na maneno. Me I don't care. As long as ni pesa zangu. Pesa, haujanifixia gari bure, ni pesa natoa. Hey, I'll come for you and for your people. Hey guys, singo jeni tuende home, tume rant tu sana, but now we feel vizuri after tume rant. Sindi wa, suna feel vizuri. Tengene atakaka hivu. Unasikia vizuri sasa. Unasikia bebe ufala. Okay, breathe in, breathe out. Nye, nunguwa ndaka kumabia refund. Hata refund, haezi kupatia yo refund. Uwe haezi kupatia refund. You know why? Kama hata kukutengenezea unamwambia hizo zingine mbili zenye uliacha basi kaburi anakataa ni refund atakupea pia wewe hata upe hata wewe hizo ni jokes. Mbona unapenda jokes? Huh? Unapenda jokes why? Anyway guys, wewe hebu saa tuende hii video. Thank you guys for watching until next time. Ngani? Yo gari. Kwa nini? Mimo. Mimo, unaweza pata tasimu Kenya, unaweza pata hata ni nini Chinese. Hebu tuende hii video sasa. So guys, we'll end our video there. Thank you for watching. Until next time. Adios my people. Bye bye.